Uhari gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Gwiji la Vipaji, siku ya leo nataka nikufundishe jinsi gani ya kubana style ya dread hii ambayo unaiona. Lakini ndugu mtazamaji, katika kubana style hii kuna mambo makuu matatu ya kuzingatia. Je, ni mambo gani hayo ndugu mtazamaji? Na kuomba fuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze ukajifunze jinsi gani ya kubana style hii ya dread ambayo unaiona. Kuna hatua kuu tatu. Basi ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, basi muda ni sasa. Unaweza ukasubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video zote nitakazokuwa ninazirusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, lakini jambo la muhimu pia, usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Toa maoni yako, ni nini Gwiji la Vipaji ungependa nifundishe, au je, kazi yangu unaionaje? Kazi yangu inakusaidia kwa namna moja au nyingine, au haikusaidii? Ndugu mtazamaji, dondosha komenti zako hapo chini. Hivyo ndugu mtazamaji, bila kupoteza muda, na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza kwa namna moja au nyingine. Ungana nami moja kwa moja, twende tukajifunze style yetu hii ya dread ambayo unaiona. Hatua ya kwanza, kama nilivyosema au kama kichwa cha habari kinavyosema, tunaanza kusuka mistari. Mistari ni hii ya kawaida ambayo unaiona ndugu mtazamaji, lakini vitu vya kuzingatia katika kusuka hii mistari ni kiwango chako ambapo unataka mistari iishie. Lazima ujue mistari yangu itaishia wapi, kutoka usawa wa paji la uso kurudi nyuma ya kisogo. Mimi binafsi nimeamua niende hatua kama tatu hivi, manake nasuka dread tatu, naunganisha dread tatu kama hapa, ya kwanza na ya pili na ya tatu, naishi hapo. Mwisho wa siku nafunga na uzi ndugu mtazamaji. Kwa nini nafunga na uzi? Uzi unasaidia sana ndugu mtazamaji, ili uweze kupata kikomo chako ambapo utaishia, lakini pia kuifanya nywele pia iwe imara zaidi ili isiweze kufunguka kwa urahisi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nafunga hapa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Nimeanzia mstari wa pili au wa tatu. Natumai hii style watu wote mnafahamu jinsi gani ya kuloli au jinsi gani ya kusokota hivi style hii ambayo kama minyoosho kawaida, natumai wengi mnafahamu. Kwa hiyo unaweka minyoosho hii ndugu mtazamaji. Kama unavyoona hapa, namalizia nywele yetu ya mwisho. Style sio ngumu sana na natumai wengi mnafahamu. Kwa hiyo ukishamaliza, unakuja baadaye unafunga na uzi kama ninavyofanya hapa. Ninafunga hivi ndugu mtazamaji, nafunga hivi ndugu mtazamaji kama unavyoona. Natumia uzi, nafunga, na nikishamaliza kufunga kuna hatua ya pili ambayo inafuata. Je, ni hatua gani au hatua ya pili tunafanyaje? Ndugu mtazamaji, usitoke kando ya video yako, endelea kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuielewa hii style kwa upana zaidi. Inawezekana unaiona style hii na unatamani ujue kuibana, haujui ni jinsi gani na bano au ni hatua gani zinatumika ili kubana style hii, lakini kupitia mimi Gwiji la Vipaji siku ya leo na kujuza ndugu mtazamaji, wewe ambaye haujui kabisa kubana style hii. Kwa wewe ambaye unajua, basi si naniliu sana, si muhimu sana, lakini pia unaweza ukaendelea kufuatilia ili ukaweze kuona vitu vingine zaidi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo na baada ya kufunga vile namalizia kwa kufunga hivi kati ya nywele na nywele, ili kuweza kuweka hapa ziwe karibu sana na ziweze kuonekana zimejaa, tofauti na nisingefunga kwamba mistari ingeonekana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tunaenda katika hatua ya pili. Naomba mtazamaji twende pamoja, usiache kuendelea kufuatilia ndugu mtazamaji. Hatua ya pili ni kufunga. Kufunga nini au kufunga vipi ndugu mtazamaji? Endelea kutazama. Basi tunaenda sasa katika kufunga. Hapa ninapozungumzia katika kufunga, na maanisha kuzifunga dread zetu hizi hapa. Yani hii ni baada ya kuwa umeshasokota, yani umesha roll tayari, ndipo hizi nywele au hizi dread zilizobaki tunaziweka sawa kwa kuzifunga kama hivi. Unachukua mbili mbili,
unazifunga mbili mbili kwa pamoja kama hivi, na nachukua tena nyingine hapa, nachukua dread mbili tena nazifunga kwa pamoja. Na unawezekana ukajiuliza kwa nini nazifunga kwa pamoja, kwa nini nisingeziacha tu? Ni kwamba nazifunga kwa pamoja ili kuzifanya ziwe imara, yani kwamba mteja wetu ili dread zake zisiweze kufumuka kwa haraka pindi atakapokuwa anafumua za mbele, au zitakapokuwa zinafumuka za mbele zile ambazo tumesuka mistari, basi zije kufumuka pamoja, isitokee zingine zinaanza kufumuka zingine bado. Kwa hiyo hapa ni katika kuziimarisha ili zikae katika muonekano mzuri na zisichakae mapema, ndugu mtazamaji. Kwa utazifunga mbili mbili kama unavyoona sasa hivi tunamalizia, tuko ukingoni, tunamalizia kuzifunga mbili mbili. Lakini ikitokea dread za mtu haziko sawa kwa idadi, labda kuna zingine zimezidi, basi unaweza kuzifunga hata tatu tatu kwa pamoja, sio lazima mbili mbili. Lakini mbili mbili ni vizuri kwa sababu zinakuwa karibu sana na zinakupa wewe urahisi wa kusuka au urahisi wa hatua itakayofuata. Maana baada ya hatua hii kuna hatua itakayofuata. Je, ni hatua gani? Pia ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia taratibu, usiskip video au usipeleke mbele haraka kabla hujajua. Kama kwa unataka kujifunza, basi jifunze hatua kwa hatua, ndugu mtazamaji. Lakini kitu cha msingi, ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, basi wakati ni sasa. Unaweza kusubscribe channel yangu hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hicho kitakusaidia wewe kupata taarifa juu ya kila video mpya nitakazokuwa naziweka hapa katika channel yako pendwa ya Gwiji TV, ndugu mtazamaji. Mpaka hapo hatua ya pili ya kuzifunga imeshaisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, jiandae kwa hatua ya tatu. Hatua ya tatu tunafanyaje? Basi Gwiji la Vipaji naenda kukujuza. Lakini muona jinsi vilivyobaki hapa, una uwezo wa kuziacha hivi na zisifumuke kwa sababu tulishazifunga. Hizo zingine zilizobaki zinaning'inia, haziwezi kufunguka kwa sababu tulishazifunga. Pia ukiamua kuacha kama style hii, unaweza ukaacha, ndugu mtazamaji, lakini lengo sio kuacha hivi, lengo ni kubana hatua nyingine. Hatua nyingine ni kusuka utumbo. Vifaa vitakavyotumika hapa ni uzi na sindano. Kusuka utumbo kivipi? Huu unaita utumbo, lakini kuna mwingine ataita tambi, ataita majongoo, whatever, lakini majina sio issue. Issue ni style ambayo tunaenda kubana. Hatua ya tatu sasa, ndugu mtazamaji, tunaenda kusuka style ya utumbo. Ndugu mtazamaji, tunasukaje? Hizi unakuja unazikunja mara mbili au mara moja au mara tatu. Kuzikunja mara mbili, mara moja au mara tatu kivipi? Ndugu mtazamaji, style hii, jinsi ya kusuka style hii ni kupatikana utumbo kama hapa. Hii naikunja mara mbili. Umeona? Naikunja kwanza hapa, na shona kwanza hapa katikati ya dread iliyobaki, yani ile ambayo inaning'inia, unachomeka sindano katikati na kipisi kinachobaki mwishoni. Ndugu mtazamaji, ndipo inapatikana muonekano ambao unauona, ndugu mtazamaji. Hii style jinsi ya kubana utumbo nilishafundisha. Kama bado hujaona, ndugu mtazamaji, nilishafundisha kwenye mafunzo ya dread episode ya 8. Kwa hiyo unaweza kaamua kusearch kwenye video zangu, ukasearch mafunzo ya dread episode ya 8, utapata kujua jinsi gani ya kusuka utumbo. Kwa hiyo tunaendelea, ndugu mtazamaji. Unapima kwanza, lazima upime ziwe zinafanana, ndugu mtazamaji. Usitokee dread ikawa unashona kiasi kwamba nyingine ikabaki kuwa ndefu, nyingine fupi. Kwa ili ziweze kuwa katika uwiano sawa, inakupasa ufuatilie vipimo, ndugu mtazamaji. Na zile ambazo tulifunga ndugu mbili ndizo zinazotupa urahisi wa kuendelea kuzishikiza hizi. Kama hapa tulifunga mbili pakapatikana fundo. Ili fundo ndilo litakalo turahisisha sisi kuweza kubana au kushonea nywele iweze kushika kweli vizuri. Lakini tusingekuwa tumeshonea, maana yake pangekuwa panafunguka hapo, isingeweza kujishika, ndugu mtazamaji. Lakini kwa huku, kwa sababu ni kurefu, kwa hiyo sitokunja mara mbili tena, tunakunja mara moja tu ili iweze kuwa ndefu, ifike kwenye pale ambapo mimi nahitaji ifikie, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nakunja mara moja tu, ndugu mtazamaji, nakunja hii kwa sababu ni ndefu kulingana na kipimo ambacho nilikuwa nimepima au ambacho napima kwa hapa juu. Ni vizuri kwa sababu kilibaki juu, sina budi kukunja mara mbili, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tunaendelea. Hatua hii ya tatu ndivyo ambavyo inaendelea, ndugu mtazamaji. Nachukua tena hapa, nakunja, napima kipimo kwa sababu nimehitaji isifunike paji la uso kabisa.
nakunja hapa, natumbukiza sindano na shona ndugu mtazamaji kama unavyoona. Na baada ya kushona hivi kuna kipisi kimebaki hiki, nacho nakuja kuchomeka sasa sindano mwisho kabisa wa hiki kipisi kilichobaki. Sishoni tena katikati kwa sababu kipimo changu kinaniruhusu niishie hapa, ili mkunjo huu ufanane na mkunjo wa chini ambao tulikunja mwanzo. Kama unavyoona zinakuwa hazipishani ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndipo mtu atakuona unafanya kazi ambayo iko bora kwa sababu unafuatilia vipimo. Hizi kazi nazo ni muhimu kufuatilia vipimo ndugu mtazamaji. Na hatua ya tatu ikiwa inakwenda ukingoni, ningependa kushare na wewe baadhi ya mambo ndugu mtazamaji, huku ukiendelea kufuatilia masikio yako tega kwenye hiki ninachokuelekeza. Ndugu mtazamaji, na kuomba usisahau kushare, kulike, kucomment. Toa maoni yako ndugu mtazamaji. Ni jinsi gani mafunzo yangu yanakusaidia? Je, video zangu zinakusaidia kwa namna gani? Je, ni nini tuongeze, ni nini tupunguze ndugu mtazamaji? Mimi Gwiji la Vipaji nasikiliza maoni, lakini pia hata wewe napenda nikuombe, kama bado hujasubscribe basi wakati ni sasa. Lakini pia usiache kushare kwenye magrupu ya WhatsApp. Natumai wewe unayetazama ndugu mtazamaji, yamkini una magrupu ya WhatsApp mengi, una marafiki zako kwenye WhatsApp contact, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram. Basi usiwe mchoyo, chukua nafasi yako, chukua muda wako baada ya video hii kuisha, share na kwa wengine ili nao waweze kupata mafunzo haya kama mimi ambapo nimeshare na mimi. Hamlipi, lakini nimeamua kuandaa video hii kwa gharama kubwa, lakini ndugu mtazamaji, yote ni kwa ajili kuwasaidia wale watu ambao kwa namna moja au nyingine hawawezi kukutana na mimi Gwiji la Vipaji ana kwa ana. Basi nimeona pia hii nitumie kama fursa au kama njia ya kuwafikia wale wote ambao wako mbali na mimi, maana kuna wengine natumai mpo Kenya, wengine Uganda, Kongo. Kwa wale ambao wamenifuatilia kutoka Afrika Mashariki na Kati, Kongo DRC, Zimbabwe, Malawi na waona pia. Kwa hiyo msiache pia kucomment ili tuweze kujuana ndugu mtazamaji, kwamba unatokea wapi. Ni kitu cha msingi sana. Lakini unaona hatua ya mwisho naishia hizi za juu sikuweza kukunja mara mbili wala mara tatu kwa sababu nimetaka ziwe ndefu ili ziweze kufunika nyuma huku vizuri ndugu mtazamaji. Kwa hiyo lengo ni kuweka kazi ionekane vizuri, kwa sababu ningekunja mara mbili ingeonekana vifupi sana, pia hapa juu pangenyanyuka sana, wakati lengo sio panyanyuke sana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hatua ya tatu ndipo inaishia ukingoni. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuombeni sana usiwe wachoyo. Lengo ni katika kusapotiana, maana mnaposhare kwa watu wengi ndipo na mimi channel yangu inazidi kukua, na kadri channel yangu inapozidi kukua kwa kasi ndipo mtanifanya na mimi nizidi, mtanishawishi na mimi niendelee kutoa mafunzo mengi ya ususi. Hii ni dread tu, lakini nitakuja siku kufundisha misuko mingine mingi, kwa sababu Gwiji la Vipaji sina nywele ambayo nimeiacha. Nasuka aina zote za nywele ambazo unazijua ndugu mtazamaji, na zingine zile ambazo hauzijui, kwa sababu Gwiji la Vipaji pia ni mbunifu, huwa nabuni mitindo yangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ili kuendelea kufurahia huduma zangu ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu litakufanya wewe uwe karibu sana na huduma yangu ndugu mtazamaji. Lakini pia kama una uwezo, umewiwa, umeguswa kwenye support kwa namna moja au nyingine, pia unaweza ukanisupport kwa chochote ndugu mtazamaji. Siwezi kukutajia kiwango, ukiguswa kiwango chochote cha pesa unaweza ukanisupport ili niendelee kutoa mafunzo haya kwenu ndugu mtazamaji au kwenu watazamaji wangu. Nambari zangu za simu ni 0712 64408 0712 Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukanisupport kwa chochote ambacho utaguswa ndugu mtazamaji, ili niendelee kuwaleteni mafunzo mengi zaidi. Mpaka hapo ndugu mtazamaji, hatua ya tatu imeshaisha na nywele zetu au style yetu ya dread ndugu mtazamaji imekuwa kama hivi ambavyo unaiona, na vile ambavyo nilisema kwamba ni hali ya utumbo, nadhani unauona sasa, hali ya utumbo, majongoo, sijui tambi ndugu mtazamaji. Unaona kama hapa unavyoona linaonekana vizuri. Sasa ile texture yetu ambayo nilikuwa naitaka ionekane hadi hapa nimefikia lengo, style yetu imeweza kuonekana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo endelea kufuatilia, endelea ndugu mtazamaji kutazama mpaka hapo. Natumai kwa namna moja au nyingine video hii itakuwa imekusaidia ndugu mtazamaji, utakuwa umejifunza mawili matatu kama si manne si matano ndugu mtazamaji. Kwa wewe ambaye inawezekana ulikuwa unaona style
lakini ulikuwa haujui ni jinsi gani inatengenezwa au ni jinsi gani inabanwa. Ndugu mtazamaji, natumai kupitia video hii utakuwa umejifunza. Lakini pia kama utakuwa umejifunza imekusaidia, usiache kudondosha komenti zako hapo chini ndugu mtazamaji. Kwa wewe ambao unafahamu style hii, basi endelea kufuatilia video zingine nyingi ambazo zitakuja hapa. Lakini pia kwa mahitaji ya huduma zangu kwa ajili ya kuanza dread, kulipea dread, kufumua dread, ndugu mtazamaji, kuna wale ambao inawezekana ulishasikia kwamba dread hazifumuki. Ukishakuwa umetengeneza dread, basi ukitaka kuondoa ni lazima ukate. Ndugu mtazamaji, mimi nakwambia maneno hayo tu pakuni. Kupitia mimi Gwiji la Vipaji, kila kitu kinawezekana. Una uwezo wa kufumua dread hata zingekaa miaka mingapi, una uwezo kufumua, lakini kuna vitu vya muhimu vya kuzingatia au vigezo na masharti lazima vizingatiwe, ndipo ndugu mtazamaji iweze kufumuka ndugu mtazamaji. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kuanza dread kwa ubora zaidi, kuanza dread kwa njia sahihi na njia salama zaidi, basi wale ambao wana nywele ya dawa, na kama uliwahi kuambiwa nywele ya dawa itengenezeki, dread ni mpaka ukate, ndugu mtazamaji, ni kuambie tu kweli, hicho kitu si kweli. Ukiwa nami Gwiji la Vipaji, ndugu mtazamaji, haina haja ya kukata nywele zako. Nywele za dawa tunatengeneza dread, na hata mtu akikuona anaweza sijue kabisa, zaidi anaweza kujua nywele zako au dread zako ulishaanza zamani kabisa, kwa sababu zinashika siku moja, na siku moja hiyo unakuwa dread kabisa. Mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji, sina la ziada. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Tukutane wakati mwingine katika mafunzo mengine. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.